Ujambo mtazamaji wetu, karibu katika kipindi cha leo. Hivi leo tunaendelea kuangalia uchanganuzi wa sentensi. Katika kipindi kilichopita tuliangalia uchanganuzi wa sentensi, lakini tulifanya mfano wa kwanza. Leo tunaangalia mfano wa pili na tunachanganua kwa kutumia jedwali. Iwapo wewe ni mpya hapa, tunakuuliza bonyeza subscribe button hapo chini na alama ya kengele. Tutakapoweka video kama hii, YouTube itakufahamisha. Pia tunawashukuru watazamaji wetu kwa sababu mnaendelea kufuatilia vipindi vyetu, na tunawashukuru sana. Pia tunawashukuru wale ambao wamejisajili subscribers. Mnatutia moyo kuendelea kufanya kazi hii. Hivi leo kama nilivyosema, tunaangalia mfano wa pili, wakati ambapo unachanganua sentensi kwa kutumia jedwali. Kumbuka katika video iliyopita tulikueleza ni mambo yepi ya kimsingi ya kuzingatia wakati ambapo unachanganua sentensi. Na tukasema kwamba kuna sehemu mbili kuu katika sentensi. Tukasema kwamba kuna kundi nomino na kundi tenzi. Na tukakueleza kwamba kundi nomino hutangulia ama huja kwanza, alafu kundi tenzi huja baada ya kundi nomino. Ni kwa sababu nomino ndio ushiriki kutenda jambo katika sentensi. Na ukizingatia hayo mambo ya kimsingi utakuwa umeweza kuchanganua sentensi. Na kama tulivyosema, utapata hili swali utalipata katika mtihani wako. Pengine umeambiwa utambue aina za maneno, ama umeambiwa uchanganue kwa njia ya mishale ama matawi ama jedwali. Kwa hivyo ni vizuri ujiandae ili ukaweze kuchanganua vizuri. Ukiangalia hapa tunachanganua hii sentensi. Sentensi yetu ni yeye na mkurugenzi mgeni walishangiliwa mkutanoni. Yeye na mkurugenzi mgeni walishangiliwa mkutanoni. Ukiangalia pale juu tumechora jedwali, tukaandika sentensi katika kuchanganua. Kisha katika ile sentensi tukasema kuna kundi na nomino katika mkono wa kushoto, na kuna kundi tenzi katika mkono wa kulia. Katika kundi nomino tukawa na kiwakilishi. Hamna nomino yenyewe hapa, wametumia kiwakilishi cha nomino yeye. Pakawa na kiunganishi na, pakawa na nomino nyingine mkurugenzi, na pakawa na kivumishi mgeni. Kwa hivyo katika kundi nomino utapata kuna kiwakilishi cha nomino, kuna kiunganishi na kuna nomino na kuna kivumishi. Katika kundi tenzi kuna kitenzi na kielezi. Kitenzi ni walishangiliwa na kielezi ni mkutanoni. Tunakushukuru sana kwa kutazama video hii. Tutaweka mifano zaidi katika channel hii ili tukaweze kufunza jinsi ya kuchanganua sentensi. Pia tumeshughulikia karatasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na ukifuatilia channel yetu, tunaamini kwamba utaweza kupita mitihani ama utaweza kupita mtihani wa Kiswahili. Fahamisha na wenzako pia kuna channel kama hii. Hadi wakati mwingine, tunakuaga kwa sasa, hewe mtazamaji wetu.